Basically. Aha, kama umeshushwa be. Aha, typically. Aha, kama malaika be. Fika miaka 16 nikafukuzwa homo. Yeah. Nikakuwa kwa street. So yule mama kanifukuza na nimechunga ngombe miezi 10. Imagine nimeambuliaga tu kukula na kulala. Kwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. Imekuwa ni muda sana sijafanya interviews za wasanii, lakini leo imefikia siku ambayo nimepatana na mwanangu wa nguvu anaitwa BCLASSIC 006. Tutakuwa tunapiga story kibao na yeye. Huyu msanii ambaye anatokea Champion Studios, amefanya ngoma na Mario, amefanya ngoma na Nadia Mukami, amefanya ngoma na Arobo. Yani ni msanii tu mkubwa right about now hapa nchini Kenya, na nimehisi kwamba ni vizuri sana nipige story naye baada yake kutua kutoka 255 Tanzania. Umefika jana, yeah. Jana usiku. Kabisa. Lakini mshaingia mjini, ushaanza kazi. Si ndio ndugu yangu. Vipi lakini uko poa? Sasa niko poa, nashukuru Mungu. Maisha yanaenda. Yeah. Tunajua. Kabisa, nimefurahi kuona bro. Umepiga luku kweli. Luku ni mbaya. BCLASSIC 006. Tumbadi hapa. Yeah, hebu tupatie akapela kidogo ya ngoma yote tu. Ngoma yote. Yeah. Basically, aha, kama umeshushwa be, aha, typically, aha, kama malaika be. Anaitwa BCLASSIC 006. Mtu yote akisikia 006 ni muhimu aelewe sana kwamba unatokea Taveta. Yeah. Sababu hiyo ndo kodi ya Taveta. Yeah, yeah. Taveta kukoje? Yeah, 006 ni place poa. Yeah. Ndio place BCLASSIC amezaliwa, amegrow mpaka kafikia hapa leo hii. Mm-hmm. So maisha utotoni imekuaje ndo ifikie mpaka nilie ama nimeje ndugu yangu? Sijui imekuaje. Sema nini ndugu yangu? Sipendi mtu anikumbushe yani maisha yenyewe nimepitia hapo nyuma. No. Uh-huh. Ila nashukuru Mungu sana. Uh-huh. Mimi ni kijana nimekulia kwa mama wa kambo. Uh-huh. Fika miaka 16 nikafukuzwa homo. Yeah. Nikakuwa kwa street. Uh-huh. Mamangu by the way ni Mtanzania. Yeah. Baba Mkenya. Yeah. So walikosanaga na mzae. Uh-huh. Na ni maza kafukuzwa. Yeah. Akaniacha mimi nikiwa mdogo. So nikakuwa tu maisha ya mtaani nini. Mm-hmm. Mama kambo ameleta wenge kule bila amenitimua homu. Mm-hmm. Mzee hata hataki tena kuniangalia nini story zangu za mtaani. Yeah. Maisha yakakuwa ngori ndugu yangu, nikaanza kujiunga na mavijana mtaani kuokota ma scrap nini kwenda kuuzauza. Mm-hmm. Mona. Yeah. Ikafikia wakati sasa nikaona maisha mali imefika, sasa inabidi nitafute kitu ya kufanya kabisa. Juu. Mm-hmm. Ni ngori yani, itafika wakati ninaenda kuibia mtu sasa. Yeah. Juu life ishanipeleka pabaya. Mm-hmm. So nilia kusema natamani sana kuendesha magari, kwenda. Yeah. Driving. Yeah. So kwenda driving, lakini nilikuwa sina hela kwenda driving, nitafanya nini? Mm-hmm. Nikasema acha nitafute kazi ya kufanya. Mm-hmm. Nikaenda kwa hoteli nikaomba kazi, wananinyima, saa nyingine wanaona mimi ni mdogo, unajua. Mm-hmm. Sasa hiyo. So nikasema kazi naweza fanya sasa hivi. Labda nitafute kazi ya kuchunga ngombe. Yeah. Yeah, nikatafuta kazi ya kuchunga ngombe, nikachunga ngombe. Tuka green na huyo mama nichunge ngombe miezi 10. Then anipeleke driving. Mm-hmm. Chunga miezi 10 nikamaliza pale bro. Mama alikuwa mama wa Somali. Mm. Kamaliza miezi 10 pale. Mwisho wa siku akunisaidia chochote, akanifukuza. Mm. Nikakuwa na hapo sio Taveta tena, nimetoka Taveta. Mm-hmm. Nimeenda kama unaenda Mombasa. Yeah, yeah. Kuna place inaitwa Maungu. Maungu yeye anijua Maungu. Yeah. So yule mama kanifukuza na nimechunga ngombe miezi 10. Imagine nimeambuliaga tu kukula na kulala miezi 10. Miezi 10 nimemaliza. Naenda huko park. Ni park bro. Uh-huh. Saa nyingine nakutoa na game huko na chapwa. Yaani maisha. Uh-huh. Ilikuwa ngumu ngumu. Wanyama je? Siku nyingine. Uh-huh. Kwanza nakumbuka kama kuna kitu stai sawa. Uh-huh. Nilikimbizoga na nyati sana kwenye miti huko. Uh-huh. Kakimbia kitu liniokoa, nilipanda juu ya mti. So maisha kaendelea hivyo hivyo. Yeah. So mwisho wa siku nimekuja mtaani nikawa naenda kwa bridge ya Mchina. Yeah. Nikawa nalala chini ya bridge ya Mchina. Uh-huh. Juu sina kazi ya kufanya, so maisha imekuwa tu tight. Yeah. Uko sijui mtu yoyote, ni place tu geni kitu kama hiyo. So nikasema nitafanya nini ili niweze kutoboa kimaisha kama mali ndo hapa. Nikawa nalia na Mungu wangu, nikasema Mungu, wewe ndo unileta hapa duniani, wazazi wangu ni kama hivyo naoona wamenitelekeza, niko tu maisha yangu ya kawaida. Mm-hmm. Sina kitu nafanya yani, nateseka sana. Yeah. So msaka ananiambia Mungu, yani kama Mungu tu alijibu maombi langu. Mm-hmm. Kidogo kuna boy alikuwa anapita hapo hivyo, akaniita akanisaidia. Nilikuwa naitwa Eric. Yeah, yeah. Kabla sijakuwa BCLASSIC. Yeah. Nilikuwa naitwa Eric. So Eric ni aje? Nikamwambia poa sana ndugu yangu. Unafanya nini huko ndugu yangu? Mbona kama una stress hivi unalialia? Nikamwambia hapana. Mm. Maisha tu imekuwa ngumu, so sina kitu cha kufanya. Umeona hapa nilipo yani, maisha imetight sana. Sasa kanambiaje? Shida ni nini? Nikamwambia mimi sina hata place ya kulala, naona hivi na langa nje, maisha yangu ni ngumu sana bro. Mm. Akanambia bro, mimi naweza kusaidia place ya kudoze, lakini tuende kwanza uongeleshe mamangu.
Then umweleze story ya maisha yako then mm-hmm. ndakubali utukae home. Yeah. Nikamwambia ni sawa bro kama utafanya hivyo itakuwa poa. Mm. So nikatoka hapo hivyo tukaenda kwao. Mm. Fika pale kaongelesha mama yake nini fresh. Mama yake akasema ni sawa unajua mimi nimemmsikiza huyo kijana by the way kweli story yake ina touch sana. Mm. Wacha nimsaidie atakuwa anakuja home mnafanya kazi kama mtoto wa nyumbani tu hivyo maisha yanaenda. Mm. Nikamwambia sawa so tukawa tunakaa hapo hivyo asubuhi naamka naosha vyombo nafagia nyumba nini mm-hmm. napika saa nyingine naenda shop ku maza alikuwa na huyo maza alikuwa anauzanga nani? Alikuwa na kibanda kukatia watu sukuma jioni. Yeah. Jioni naenda nafungua kibanda nini tunakatakata sukuma. So maisha yanaenda hivyo hivyo. Siku moja mm-hmm. nilikuwa na kuna Raivani alikuwa ametoa lengo maki ile wanasema gadunia ina mapambo yake yeah. kiacha majumba pesa magari ni wanawake yeah naikumbuka so mimi nilikuwa nimependa hiyo ngoma sana nilikuwa na vibe na yenyewe tu nikiwa hapo kwenye kibanda na katakata mboga nini na vibe sana huyo mtoto huyo maza kaja kaniambia lakini bi mbona kama una talent mwanangu unaweza imba muziki nikamwambia bro hizi ni mangoma tu tunasikiza tu mangoma za watu tuna freestyle tu hapa hivi lakini sijiamini kana na talent. Sijui kana na hiyo talent. Mm. Usaka naambia bro uko na talent 2017 sasa. Mhm. Akanambia mimi kuna mheshimiwa anataka nani UMCA. Mm. Si kama vipi sipende kwake bro umfanyie ngoma campaign. Nikamwambia sasa bro tutamwimbia lila divisi na yeah. sijui kutoka mziki. Sina hata mistari. Sina hata mistari. Hizi ni vitu tu mimi na freestyle hapa. Yeah. Usaka naambia bro mimi nakuamini uko na talent mm-hmm. na tunaenda kwa mheshimiwa na utamwimbia. Nikamwambia uko sure bro? Mm. Akanambia yeye. So mimi kutokana na yaani maisha yamenipiga yani sina kitu cha kufanya. Ukakubali. Nikakubali tukamwambia bro ni sawa twende kwa mheshimiwa kwa mimi niko na talent nikajiamini tu hapo ngasema mimi niko na talent naweza imba. Mm. So tukatoka hapo tukaenda paka kwa mheshimiwa. Mm. Fika pale ukakuta mheshimiwa alikuwa yupo wife yake ndo alikuwa. Ah wife yake akasema niacheni namba na ID na kitambulisho namba ya ID. Mm. Sasa mimi nilikuwa sina ID sasa hiyo. Ilibidi tumeacha ID ya huyo kijana. Uh-huh. Tumeandika ID ya huyo kijana hapo hivyo. Yeah. So kesho yake asubuhi tumefika hapo kumbe maza alisha alituona tu hivi akaona mm. si ni vijana wazuri nini tuko wapoa nini mm. akatu trust imagine mm. akasema asubuhi tumefika tu hapo tumemwambia maza ndio tumekuja jua alituambia ndeni mkuje kesho tumefika mm. asubuhi hapa anatupatia 3000 andamia ndeni studio mrecording ngoma mletee mheshimiwa hatujui ana eti ile akisema ataenda kututafuta sijui mali fulani mm. tukiondoka na hiyo hela mm. but ile kujiamini tu na kusema lazima nifanye muziki yeah. kafika studio tukatafuta studio ilikuwa void mm. kabali nikaulizwa na producer kwanza unaimba mziki gani? Nikamwambia bro mimi napiga Lingala bae. Kumbe sasa hiyo mara Lingala ni nani? Ni mziki wa Kongo. Wewe ulikujui? Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naona mziki ni mziki tu. Jumia ni Lingala ndio ina trend sasa. Eh, nilizani. Mm. Lingala ndio ina trend. Mm. Ngasema ah sawa basi. So nilipotoka hapo tumefika studio. Yeah. Jamaa mtengeneza ngoma ya kwanza mm-hmm. na ametengeneza beat. Yeah. Akanambia oya ruka piga mistari. Nipe idea. Eh bro mimi na sina. No. Kadi sija hata laanzaje. Nikamwambia bro. Naweza ingia huko kwa booth huko. Mm. So kuna ile booth. Mm-hmm. Nikasema akanambia sawa ingia, mm-hmm. nikaingia kwa booth huko. Mm-hmm. Akanipea beat. Mm-hmm. Bro nilivatu zile headphone hizi. Yeah. Nyara sio zile mistari zilitoka wapi? Nakwambia mimi sikufichi na hapa mbele za Mwenyezi Mungu. Yeah. God ndo alinipea hiki kipaji. Yeah. Jimi nilikuwa sijijui kama na talent wala nini. Sijui mistari zilitoka wapi hapo nilipiga mistari hapo mm. mpaka natoka hapo producer ananiambiaje bro acha kunidanganya usha record gig ma studio zingine. Ulikuwa unanipima akili. Anambia bro nakwambia mbele za Mwenyezi Mungu sijai kurecord studio yote na hata hizo mistari sijui zimetoka wapi. Yeah. Amsaka ananiambia wewe oh, una enjoy. Uh-huh. Hapo bro ndo career yangu ya muziki ilianza hapo. Wow. Yeah. Na so nilipotoka hapo uh-huh. nilienda tulimpelekea mheshimiwa ngoma, mheshimiwa akapenda ngoma mbaya sana. Akabambika nao akaifunga kwa gari yake akazunguka kila mahali. Uweze amini alipita katika UMC wake. Kwa ajili yeye. Kwa ajili ya ngoma yangu tu moja hivyo akapita. Kila mahali alikuwa akipita, "Oh Aweru, kiongozi namba moja." Yeah. Ilikuwa mambo mbaya sana. Uh-huh. So nikatoka hapo hivyo nika jamani tumefanya ngoma ndio mheshimiwa akaniambia nikusaidiaje. Yeah. Nikamwambia mimi ukinisimamia ngoma yangu moja itakuwa poa sana yeah. na video. Yeah. Mheshimiwa akasema ni sawa. Yeah. So tuka recording ngoma moja na video nika release sa ngoma ikaenda mtaani. Jumi nilikuwa naona ukiachia tu ngoma ikaenda mtaani mm. ndio hivyo sha tajirika mwanangu na kibunda yeah. maisha iko poa. Kumbe ndo chenga ndugu yangu yeah. chenga yeah. chenga ndo zinaanza hapo yeah. So nikatoka ni, siku moja tumekaa na jamaa nikamwambia bro uliniambia niingie kwa muziki lakini sioni faida hii muziki yeah. Bwana sasa hivi bado tunateseka tu hapa hivi sina hata kitu nafanya nimeimba sawa mm. ngoma nasikiza na wasela ghetto haichezi kwa TV haichezi kwa radio niko tu
Zaga anambiaje Nairobi bro kuna kuanga na masponsor. Mm-hmm. Unaonaje ngutafutie 500 usimamishe semi trailer hapo uende. Anambia bro koshua eh Nairobi na sina mtu moyote na kuja kufuata Nairobi sijui mtu yote. Eh. Anambia bro koshua. Akanambia bro wewe ni mwanaume. Mwanaume huaga na jamii yani. Nikamwambia bro yeye kweli mimi ni mwanaume mimi na jamii. Nipe hiyo 500. Jamaa kanipa nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na suruali yangu moja nilikuwa naiona kali sana. Yeah. Na shati moja. Sasa nilikuwa sina hata simu nini niko tu. Uh-huh. Anikamwambia bro nikasimamisha semi trailer hapo nikapanda. Mhm. Ya kufika ndo marangu kwanza naingia Nairobi 2018. Mhm. So nafika Nairobi hivi. Mhm. Sina hata mtu yote naenda kwake wala mwenye najua. Mimi nakuja tu kutafuta sponsor wa muziki. Mhm. Fika hapo hivi nikashushua mlolongo kwanza. Jimi niliona tu matai unajua ile ushamba kutoka Ocha yeah. Nini. Muona matai tu hivi naona. Nafikiri ni Nairobi. Pande Nairobi hapa hivi. We. Kumbe bado sijafika mwana. Ukashukia mlolongo. Yeye nikashukia hapo na sina hata fare kujiendeleza kuja mpaka hapa town. We, maskini. Ah, bro mimi nilijiongeza tu nilienda kukuta Masai analinda hapo ngamia Masai. Mm. Mimi ndugu yako. Mm. Nilikuwa naenda Nairobi town lakini hapa nimeshuka nimekosa fare. Cheza kio ndugu yangu. Yeah. Jamaa kanaambia hero. Mimi niko na 100 hapa. Chukua. Bro hapo ndo nilibahatika bro naingia Nairobi hapa town. Yeah. Niingia saa 12 hivi. Mm-hmm. Idea yangu nilisema kila mwenye nitakutana na njiani nitakuwa namsimamisha nikimwambia aisee naomba ni support bro niko na talent ni mwimbie nini ansikie. Mm. Hakuna hata mmoja alisimama ndugu yangu. Yeah. Kila mtu ananiona alikuwa anaona ni mwizi huyo. Mm. Sasa nikasema hii maisha imekuwa tight sasa. Jioni nimesimamisha watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna mtu alisimama. Yeah. So nikakuwa hapo kwa street nilikaa wiki 4 mzee. Hapa Nairobi kwa street. Unaona hapo mali dada zetu wanatafuta gari riski zao. Yeah, yeah, yeah. E, nilikuwa nalaga hiyo maeneo. Mm. So siku moja nikawa naenda kwa hoteli. Nilikuwa naendaga tu kwa hoteli hapo kuna hoteli kwa nani? Naikana za kwenda Taveta. Mm. Kuna maza alikuwa na hoteli hapo hivyo. Nikawa naenda namsaidia kuosha vyombo. Mm. Na sababu wateja nini napata cha kukula na rudi na stay. Yeah. So siku moja kuna boy alikuwa amekuja hapo hivyo anaitwa Lavo. Mm. Alikuja hapo kuna kukula food. Sasa amepiga look nikajua huyu ni msanii. Mm. Nikamfuata pale nikamwambia bro kuna kama msanii ndugu yangu unaweza nisaidia juu pia mimi niko na talent ya muziki. Jamaa kanaambiaje? Ah, bro mimi sio msanii bana. Kwanza hebu ondoka hapa hivi mimi hata siku trust. Ah, nikamwambia bro mimi ni mtu poa hata mimi ndo namsaidiaga uma zako kuosha vyombo kusabsavu wateja. Hata ukimuita ukimuuliza atakwambia mimi sinanga uizi mimi bro. Jamaa kanaambia uko sure? Ngambia yeah niko sure. So nikamwambia bana mimi chenye mimi nataka unisaidie kama unaweza nitafutia kazi. Ama studio tu niende nirekodi mangoma. Mimi niko na talent sina mtu wa kunisaidia. Jamaa kanaambia mimi naweza kukusaidia tu mambo na kuuza nguo hapo mtindwa. Nikamwambia ah ni sawa basi si twende. So msaka nisaidie akanitoa saa kwa street akanipeleka umoja. Peleka umoja alikuwa na base kwake naingia mtindwa pale hivi napiga wera. Ndio mara ya kwanza sana kukutana na Sagini mwenye alikuwa amesainiwa na Calligraph. Marehemu yule. Ya yule boy alikufa Mungu yani aikatoro yake pema. Yule boy alinitoa hapo hivyo yeye ndo alinionyesha mambo na studio. Kaongea hapo hivyo siku nyingine tukawa tumejenga ubest. Ubest nikamwandikia ngoma nyingine inaitwa Moyo. Ngoma ya mwisho aliachia ndo akakufaga. Mimi ndo niliandika. So maisha kakuwa hivyo ni sawa nimepata place opportunity na recording audio. But Alka Music kwa Vector. Yeah. Naenda na rekodi lakini bado tu niko vile vile maisha ni tight ni. Yeah. Ile msemo mwenye nilikuwa nakaa naye kwake akafungiwa nyumba. Alipofungiwa nyumba so mimi nikawa naishi mtindua pale vile na lala na wochi wale alalidalida vinalala hapo mtindo. Yeah. Eh ikafikia 2019. Mhm. 2019 December. Eh nikaona hii maisha mali imefika ni tight. Nika give up na muziki. Mwaka juzi. Eh mwaka juzi nika give up na muziki nikaacha. Nikarudi zangu Taveta. Wow. Kwanza kurudi Taveta nilifanya kuchangiwa nauli kurudi huko mtaani. Juu nilikuwa sina hata nduru. Ni sana nimefanya ngoma, watu wanasikia lakini haichezi mahali popote, sipigi kwa media. Yaani nikaona hii life mali imefika. Ningoja acha nirudi nikalime tu. Karudi kijijini kwetu. So nilivorudi kijijini nilikutana na jamaa mmoja hivi Msambaa. Akanambiaje bro, Tanzania ukienda kwa watu watakusupport. Juu wewe uko na talent unaimba kama wa Tanzania hivi. Alafu uko pia ni mazako anatoka huko, watu waweza kusupport. Suwendo kajaribu huko. Asa yo December, kabla December nikavuka nikaenda hadi Tanzania. Fika Tanzania hakuna mtu najua nimeenda kutafuta kina Barnaba kina nani. Nafika huko naulizia wananiambia eh sasa hivi vitu zimejaa nikasasa nilivyosikia nimetafuta kila mahali nikaona eh hii muziki ni kama inita. Nitaki nikarudi zangu Kenya. Yeah. Kurudi Kenya bro uweze amini. Nafika tu mtaani hivi nimekesho yake asubuhi. Kulikuwa kuna kibarua nilikuwa naenda kulima, nilikuwa naenda kupiga shambani. Kibarua nilikuwa nakumbuka kibarua nilikuwa nimeitwa na jamaa mmoja kwa nitwaje.
Morris alikuwa amenipea kibarua. Yeah. So nikashuka hivyo nienda kupiga kibarua nini. Mm. Ikiwa shamba pale vile nilikuwa na kabambe yangu. Yeah. Simu inapigwa. Mm. Tu ni aje? Mm-hmm. Kaambia poa inakuaje? Mm. 2020 sasa hiyo mm. mwezi wa kwanza. Yeah, kabla ya corona. Yeah, kabla ya corona. Mm. Ya simu inapigwa. Tareza mwisho mwisho hapo za kuendelea mwezi wa pili. Mm. Mwanangu sikuje mwanangu Nairobi kuna jamaa amekuelewa sana nataka kukusupport. Anikambia bro mimi nilishaacha muziki mwanangu mimi siimbi tena. Yeah. Nilikuwa naona huyu jamaa anataka kunita Nairobi tena je nianze kuzungushe tena. Yeye anaanza kuteseka vile niliteseka. Je mm. Nairobi ni ngumu ndugu yangu kama una una mtu akibarua unaona support ni noma sana. Mm. So nikamwambia bro mimi sioni nikija Nairobi mm. na muziki niliacha. Mm. Jamaa kanambia bro kuwa serious bana uko na talent na kuna jamaa amependa kazi yako hapa hivi. Mm. Ambao sasa ni nani? Waonyeshe logo kwanza. Champion Studios. Champion Studios. Wow, wow. Mwana. A very touching story. Yeah. Wee. So, Champion Studio walipopiga simu. Wee, nikaona hii kitu imekuwa serious sana. Mm. Nikamwambia jamaa, so tunafanyaje? Dakika za kwa sababu bro, mimi nilikuwa na simu yangu ya kabambe. 5000 imeingia kwa simu. Eh, nilishtuka hadi mwenyewe nilikuwa na lima hapo nilitoka. Katika miaka iko sangu bro. Sijai kwa kuchea 5000. Hapo si mwenye natumia ni kabambe ndugu yangu. Uh-huh. Nikasema hii kama ni Illuminati nitaingia. Huko huko mimi ndo naenda nitaki kujua. Kutokana na maisha imeshakuwa tight. Mimi nitapigana nayo. Bro nafika hapa na hiyo hiyo siku kwanza nimefika tu mtaani nimeoga nimechange nimechukua bagi yangu. Nimepanda na ikana nimekuja Nairobi nafika hapa hivi nachukuliwa na gari. Kali. Napelekwa Kilimani ndugu yangu. Napanda lift hivi nakutana na Gavana Sonko anashuka. Nikasema hii ndo ile Illuminati yenyewe. Asubuhi bro hapaja kucha ndugu yangu. Natumiwa message nenda kakunywa chai Kempiski. Ndugu yangu Kempiski mimi nilikuwa naionanga tu kwa TV. Mm. TV ya majirani. TV ya majirani ndugu yangu. Wewe nikasema kama yani kama Mungu anakuanga na sababu zake. Mm. Sasa ile unaenda ku give up ndo analeta watu. Sasa mimi nilisema lakini kama ni Illuminati mm. itajikuta uko kombe leo mistaki kujua. Maana maisha yamekuwa. Chamradi maisha mali ilifikia ndugu yangu ani ilifika. Mm. Ilifika mwisho ndugu yangu. Uh-huh. So nikasema lolote litakalo tokea nalitoke. Mchana bro, naomba nenda kakunywe, kakule lunch ole seren. Eh. Dakika za kuhesabu naomba nenda hapo tupande ndege uende Mombasa. Mara ya tangia kuzaliwa kwangu mimi ndege nilikuwa naisikia gatu kwa watu wamepanda ndege. Mm. Nafika airport pale bro machozi yanatoka nisiamini B-Classic London napanda ndege naenda Mombasa. Mm. Akati nimezoea kupanda basi tena malori, masemi trailer mwanangu nalipia 500 naenda Mombasa. So life imeanza ikaanza kuchange hapo hivyo. Mm. Hii wakati ya corona uwezi amini ndo mimi nilianza kureleaseiwa sasa kimuziki. 2020. Mwezi wa 4 ndo nikaanza kureleaseiwa sasa kimuziki, nikaanza kurudi kwa game sasa na ubaya. Mm. Siku zote bro ukiona kipaji. Yeah. Sioni kama unaweza fail. Ukiona kipaji kila mtu atakusupport. True. Maana so mimi nashukuru sana kwa love ya mashabiki yangu wamenisupport. Mpaka leo nimefika hapa hivi na Champion Studio. Mm-hmm. Wamemtengeneza B-Classic amekuwa mtu mkubwa sasa hivi. Yeah. Yeah. Na loi ndo hii mwanangu, hii juisi kwanza nilikuwa naionanga kwa watoto wao kwa TV ya watoto wa kidosi dosi wa kikunywa kunywa. Umeona nilikuwa natamani ngi siku moja nitakuja kunywa hii juisi kwa ile kwanza ni test. Anaitwa B Classic 006 mwanangu sana. By the way nakukubali sana na kazi ambayo unafanya inatishi sana. Umefanya collab na Nadia, umefanya collab na Arboy, umefanya collab na Mario. Umefanya na so moja. Yeah. Umefanya kama mbili. Yaani umefanya collab za kishua sana. Yeah. Na hivi unahisi kwamba umefika ama unaweza ukasema bado? Siwezi sema nimefika. Uh-huh. Yaani B-Classic ndo anaendelea yani. Uh-huh. Yeah. Yeah. Tunaendelea kupiga kazi. Uh-huh. Kwa bidii. Yeah. Watu wataziona hapo nje nyingi sana. Yeah. Hiyo ni kionjo tu bro. Hapo mimi kama hadi nimejikuna yani. Yeah. Zile kazi zipo huko nyuma nani studio. Studio. Yeah. Jikoni. Mm. Watachimbika ndugu yangu asikwambie mtu niko na mawe kibao sana na wasanii wengine tofauti tofauti. Mm-hmm. Ngoma zangu single kibao. Mimi ni mtu napenda kurekodi sana. Wewe mwenyewe unatambua shape ya studio. Nishakujaga studio. Ulisikiza wanalala lakini wewe uko studio tu. Mimi niko macho na naambia dogo kwani ulali? Yeah. Nakwambia bado bro. Mhm. Sijafikia bado kulala time yangu. Nakubali sana pia manager wako. Yeah. Itwa Ken Relvis. Yeah, manager Ken anapiga kazi yake. Mhm. Anamtengeneza dogo hapo. Sasa hata umwambie B-Classic sio nini anakwambia chana huyo kijana ni mbadi. Ni mbadi. Yeah, ni mtu mbadi siku zote. Bwana tumekuwa tukipiga story kibao na B-Classic 006. Msanii ambaye namkubali sana, msanii ambaye namwaminia sana. By the way umeachia ngoma na Mario inaitwa Pisikali. Watu wanajiuliza Pisikali ni nini?
Acha sana niambie piskali inamaanisha nini? Uh-huh. Piskali inamaanisha wasichana wote ambao ni warembo. Uh-huh. Umeona? Yeah. Au ndo mapisikali ndo inamaanisha piskali. Kwa hivyo msichana wote ni mrembo, jitambua kwamba. Eh, yani uko mahali tu unajitambua mimi ni mrembo, wewe ni piskali. Asikwambie mtu kitu. Asikwambie mtu kitu, wewe ni piskali na. Yeah. Nendeni pale YouTube, subscribe BCLASSIC 006. Mfinye kengele na mshare kazi zangu. Yeah. Na Instagram ni BCLASSIC 006, mnazani follow pale. Na hashtag piskali itambe mjini watu wangu. Siku zote mimi siwezi kuangusha, ni madude atakuja ni kama yote. Piskali ni kama mwanzo tu. Yeah. Mambo yanakuja makubwa zaidi. Kabisa. Hashtag Champion Studio, hashtag Ali mwanangu hapa wa kizazi. Kabisa. Support vijana waende mbali au sio? Inakuwa. Au wote. Yo yo, ebana mimi ni top presenter Ali, your entertainment PA. Asante sana kwa kukubali kuja kupiga story na the entertainment PA. Wanangu nguvu team presenter Ali, mnajua tunapofanyaga. Naweka link pale kwenye comment section na ipin. Alafu na click hiyo link, alafu unaenda kwenye comment section ya BCLASSIC. Unamwambia kwamba wewe ni team presenter Ali. Umetumwa na Ali kwa ajili ya kushow love, kwa ajili ya kushow support. Big shout out kwa Ken Relbis, ndo manager kwa huyu mwana, anafanya kazi poa sana. Alafu asante sana mtu wangu nguvu behind the camera, anaitwa Henry Frank. Mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA, and I will see you in the next video. Awote.